meeting my maker, waited in vain before the pain comes back again. I'm in a situation kinda everyone against me, setting in a judge but now honor the way they're treating me. Hakuna mwana jali vile nina feel, matusi darao kwao sio big deal. Wanacheka na wanaona ninalia, hey Mungu Baba lini nitaishi bila fears. Sisongi hata nikiongeza gear, nakazana but siwezi ficha tears. Ah, Mungu Baba nisha hema kwako nitadunga hema, dui wakose cha kusema jichange kwangu wataona. Nani anaanza hiyo beat? Play man. Who is ready? My beat boom bap beat mazee, my old school beat. Tuende na hiyo? Taka my old school beat. Your old school beat? Yeah. God. Is that okay? Yeah. Yuko sawa kabisa? Yeah. Kwa ready kabisa? Kwa ready. Kwenye moja, mbili na tatu, let's go! Yeah. Sijui niwape story gani, nitawape story ya kivumbini. Mina toka tuke jani, alafu napitia po mtani. Kena patana nayo mazee siku wamini. Sijui niangalie ama tu niendele kupita. Niko kwa harakati za kuachamia darati, lakini kwa katikati. Sijui kanteza kuepuka hii mambo. Nipate tu niko njia ile moja ya bedi, nikichorea vedi. Maisha stakagi za udhegi, cheki nataka maisha ya keki. Sweetie minji minji, staki maisha ya siri yako. Nakani juu, unajua mineza kuwapiri wako. Kutoka uko fulani, na stai umesha stawi. Familia yetu isha standi, alafu natoroka maze. Mi maze niko mziki na nangojea kuomoka. Nasa hii talanta naogopa tu itanitoka. Ini mashairi napiga ndani ya rap, na nilikuambia vibe ni ndani ya Hero Radio. Tutarap tu ama tap tap. Cheki beat ni emotional na nikanezalia. Maisha yangu mazee sijai palilia. Miaka 20 ndani chini, niko ghetto mazee na ngoja siku moja ndakuja kuomoka. Na wengi wananiokota, marafiki watanitoka. Cheki ni freestyle. With the next guy, are you ready? Yeah, I'm very ready. Tuende kabisa. Yeah. Cheki. Washie hapa. Yeah. Yo, vijana ghetto wamekuwa macon farm. Wanaibia mabuda, wana con moms. Wasichana wame lose focus. Yo, wana idol, usiku wanavunja madoors. Yo, nikitoka punda, nime trek miguni na mia toka juu. Tuktukili nilipisha mia, nikashindwa mia toka. Yeah, my freestyle too. Cheki, yeah, go. Alisha sema story ya confirm, lakini ajui ke ilifanyika. Ni maisha ilikuanga imenizidia, ikabidi nimetuma ujumbe. Saimi nikikupata na salio ama senti kwa simu, itabidi nimekunyanganya tu ndio nisikuje kupagawa tu. Cheki, napatana nao nikani madingo hapo hivyo kwenye giza. Na ulinikuta asubuhi kwa kuku nimekula giza. Admisi mtoto wa pizza, buda nipati kwa basani kitoa mula. Na si ati ni kitu nikamia tu, kama vile washe ya mesema tu. Yeah. Atoki ni kujia na beat ni sawa tu, badon taimada tu ama unasemaje tu. Beat ni silent lakini rap zina kelele. Ama unasemaje, rap nilisomea Makerere. Design mina tema. Design mina tema. Tuendele na hiyo vibe ama tuchukua beat ingine? Tuendele na hiyo vibe. Na hiyo vibe siyo? But rudisha hiyo beat kwanza. Yes. Bado rudisha hiyo beat. Turudisha hiyo beat? Yeah. You are cool that beat? Very cool. Tuinjeka beat. Jie. Same beat kabisa. The same beat round 3, okay, round 4. Okay, okay, kama vile ame request the Hero vibe, vibe Prince is in the building. Niko na wazito kabisa. Clean. Washei. Let's do it one more, sio? Jie. Yes, tufanye tena? Kabisa. Are tena. You ready? Ready. Nimeshaasha fan hapa hivi ndani. Wase kwenye SMS wanajaza kabisa, wanasema mko sawa kabisa. Let's do it again, sio? Round 2. Sio, tunaenda baka round 10 ikiwezekana, sio? 50. Let's start. Jie, okay. Nika Bonta alikuwa ameniekea beat na kumwambia nilipatana naye Bontana. Nika tuliokotana ama tulitokana. Sai niko Hero Radio Station. Na pale hivyo police station ilikuwa nimetoka tu. Na maboys wangu nika walikuwa huko tu. Sai kila mtu nika anadai ruka tu. Na ka beat ni tamu, itabidi umeruka juu. Cheki. Yeah, cheki.
Bonta amesema ako single, anataka dema koredi kumingo. Though ajatuambia anataka type gani, mweusi, mweupe, mfupi, mnono. Lakini ni of course wa kiume ni wajike, ajue kupika ama ajui, hiyo sijui. Yo, freestyling tu. Yeah, okay. Bamba kabisa sio. Okay, let's go again. Okay. Na huyo ni kata mpea tick kalama ya Naivas. Sayi maze siyezi Rudy Rivers, kwa sababu manzi nikisha mdata na itaji tu bundles kumkeep WhatsApp. Cheki boda, bonta na daiko nipa topic. Kananga hints ama clues kwa sababu zonte tazibiti. Cheki nikispiti kwa mic na rock ama, lakini misi mkisi. Yeah, aha, yo. Bonta mesema anataka dem thick, sio thin. Dem akili ako bright, akili sio thick. Dem amejibeba kifua na within. Dem ana ma smile freshy freshy, ma smile bright bright, yeah. Bonta, ebogi ma topic man. Ebogi, niko hero radio station, nimeambia kamera mia. Na vibe ni ile moja, nina vibe most utadhani Mikatel. Kutoka Colombia, drug dealing na makatel. Sai niko huko na mabarrel kwa gold medal, gold digging na mashovel. Se ukileta beat ndaipiga kama gold diga kiwa huko, siezi taja kwa radio. Yes, wacha nipite na mbogi ya SMS. Cheki venye wanasema kwenye SMS 0725644653. Remember, it's the Vibe Prince in the building. Your favorite frequency kwenye 1239.0 FM, the only late night show ambayo ina make sense. Yes, mingine hapa hivi niko hapa pia mimi niko single, wasiko family huko kwenye Facebook at Prince Bonta Kimata, at Kiro underscore radio pale Twitter, ni follow pia on Twitter at official Bonta. Okay, story ni zile za genge, ngeli konga ya genge ama ni rende rende, watu walikuwa gome kujiwa na reke. Atuna dandishio na mbuwa niko utabarikio, alafu nitamia mio na pato mejipata stesheni. Kuangalia nika kila mtu alikuwa ngwa bogi yangu. Ah, dole kevo inabidi gitu nimemgotea. Rada ni gani kwani nilifanyika? Ananisho alichajiwa na robbery with violence. Ah, mamake itabidi amemlilia. Nika next week kaburini atapitia. Sai niko na maisha yangu hapa hivi napalilia. Ukinicheki kwa macho ni machozi tu inatiririka. Cheki niko ghetto, mi naendelea gatu kuririma. Sije ipata gata senti moja kutoka show mi upiga. My freestyle tu, my freestyle ndani ya hero vibe, hero radio na mzee Bonta. Cheki, yeah. Mi ni kijana lakini nina umama yo, nimetoboa masikio mi, nina umama yo, nimefuga nywele mi, nina umama mi uosha vyombo asubuhi si mi, nina umama mi ujipaka mafuta body yote, nina umama. Yeah. Okay. Priest. Okay, weo ni ya yo ni kani boys flani ya po she ana speed speed, lakini sijayo na sense kwa hiyo yake, labda make sense tu. Cheki, alidai wase wako na umama, ndo maana wana mama mama. Ukinicheki hapa mazeni kana pitia gakama. Cheki, kutoka bezi yangu hapo Ivongo ro na jipata pata. Jioni tumetoka kuhustle alafu nyuma ya jaba. Tuko na talanta kibao zimefichwa nyuma ya mira. Light ningelijua mazee singepitia gapa. Cheki. Cheki, nimelelewa mitaa, mi ni street kid. Sijalelewa kwa utajiri, mi si rich kid. Mi upiga hustle, mi si slay queen. Mi upiga hustle, mi si slay king. Yo, ukinipa job na chapa, singoji si slay king. My freestyle, Bonta nipe topic. Yo, ndo mimi ni peak. Zikiyo kota zote na kwambia nazi peak. Na speak, na speech, kwenye mic clean. Chukua, uflow na go again. Okay, sayi niko karibu kuhepa na hii beat. Na ntateremuka kwa sababu wa kispeed mi ntatapika. Kani mistari nimezipeleka jikoni zimepikwa. Mana zichana chana utadhani ni jaba. Sayi niko na makapa kapa kwa mfuko. Na madema po wanatapa tapa wakitaka taka taka. Sayi track ya Alvindo nilisha chorea ni taka taka. Neza batisha maya ni bata bata. Design zangu na umanomo kichekikia tu nimevatu pata pata. Mi mtoto wa ghetto neza ni pata pata.
yeah. Vongo wa rota ni data. Data, cheki, cheki data. Kijana piga hanso kula jasho yako. Kijana piga hanso kula moshi. Yeah. Bonta. Topic bonta. Tuende kabisa sio. Tupa word ra. Bonta. Aha. Tupa word moja tu. Word moja tu. Okay. Tutuongele hasi na make sense. Okay. Haso mtaani sio. Na kusuma. Yeah. Cheki. Okay. Mimi nilizaliwa 1998 to 69 hiyo ni September 26. Sasa nilijua nitakuja kwa hii maisha lakini sikujua hii maisha itakujaga kunipiga. Nipate theater na show fulani ninangoja theater unplugged nikichorea plug wangu kwa sababu hustle yangu mdosi wangu maze anakutuma ze na enzi zake manze. Sasa maze niko hapa hivi ku spit my freestyle hero radio na meza cheki na cheza cheza kani freestyle takukweza ama nateleza. Cheki beat na imada mada kama Marshall Mathers. Yeah, cheki, yo. Kijana kula wax, kula jasho yako. Kijana wapiga wax, kula haki yako. Usipigani tisa we kula haki yako. Cheki, cheki, yeah, yeah. Okay, okay, okay. Hata biti kinyamaza bado tuntendelea kutema. Ni kama skills za kapela mina kwa gani meziweka. Ukikuja na karaoke nazipiga piga tu kama zile designs za njoki na karaoke tu. Cheki, niko na beat yoyote neza drop nikispeak. Sai na speak nikispeak. Uneza sema spoken word poetry. Yeah, poultry nikubaya cheki. Na mistari wana deliver daily. Cheki ya dini na mimba nikienda kulala na rekodi. Kwenye mic na speak nikispeak quick. Yo, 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 like yo, yo man. Me man, nikiva vest hadi kwa chest. Sinikienda jela narudi na mapesa. Na kama sio mapesa ni maganda ya mapera. Hello there, hello there, hello there, hello there. Hello, hello. Otieto alishadai hello, hello. Akanikumbusha track ya Adele. Zaini kona ki melon, melon. Na mapost malon ki watermelon. Cheki, ishazu wa maji. Na ni wet, wet. Juu ya kitu siyazi speed up. Yo, yo, round 2, sina kam kama bantu. Si kutoka Kongo baka Kenya, hiyo ni attitude. Na roga Kongo next nita kuwa Malibu. Si joy riders wacha chocha sina Malibu. Okay, smart life, life smart. Life is good if you have a thing you wanna do. Better do it and make it worth a while. So grant yourself a smile and be unique. Like okay. The great river Nile. Okay, na flow ikianza cha niwambike nilifanya leo. Asubuhi naamka kitu ya kwanza ni chai kakao. Alafu gate nafungua mtu wa kwanza kupata na neni wachi. Ananishoni ya japo kulikuwa na madhegi. Sahi ni invasion mazee kucheki cheki. Hapo evo base na kutana na boys wangu mamoshi. Ik story tulikuwa gatu mwongelea lakini ezi acha. Labda nimeisha napitia ndo ineza kweki msumbua cheki. Uzuni. Yeah. Mirubani nilikuwa gana tarajia kukua. Sahi niko kwenye mic na speed to my raps na jua. Lakini yo story education niri ningechorea cheki. Yo, yo, aha, aha. Biz, biz, biz cypher. Biz, biz, biz cypher. Tare, tare, 29. Biz, biz, biz cypher. Okay. Hapo theater, tare 29. Okay, yeah. Ni biz cypher, tare 29. Tiwe unakuja unacheki masanidu wa kichana. Saini mababi na wale wa ghetto kupatana. Kani mistari, itabidu mekubali usukana. Yeah. Biz, biz, biz cypher. Tare 29, entrance 29. And I come every day from Monday to Thursday on Hero Vibe on a fresh breath of music 99.0 kuanzia saa moja hadi saa tatu. Hey, what's up? Hapa ni Dan Photography na Michi na Bonta kwenye show kali yani Hero Vibes from Monday to Thursday. Maselai, usiseme kuwa na kuchorai. Usiseme kuwa na kukerai. Ipe nafasi nyesi ukaperai. Pera, selai. Usiseme kuwa na kukerai.
Usiseme kuwa na kuchora. Ipe nafasi nesi ukapera. Sasa baby tingika, tingika. Icho kino chako webu tingiza, tingiza. Niweza, maliza. Nikiko na wewe nina chizika, chizika na.